Action in the Finance Bill 2024-2025 gathers pace. Majid Hussein was on the streets earlier today to get a feel of what Kenyans have to say regarding the bill being fronted by the National Assembly Finance and Economic Planning Committee. In the bustling city of Nairobi, we are hitting the streets to ask a question. Do you think that the government is overtaxing Kenyans? This is your opinion matters. Mimi siongei mengi sababu maisha ai. Lakini sisi tunategemea aliye juu. Hiyo ndio sasa tegemeo letu. Huku kwingine hakuna matumaini. Watu ni wengi sana wanalala njaa. Kulingana ile maoni wametoa do ijapitishwa. Nikikuwa itakuwa hivyo tutakuwa overtax. Ambapo mtu wa chini atakuwa shida. Kila kitu kiko juu. Ukienda kwa unga unapata kiko juu, ukienda kila kitu kisahi kiko juu. Kwa hivyo unaona hiyo serikali siku hizi inatupinya sana. Na mimi vile mimi naona sisi kama tunla hiyo wa Kenya, kusema kweli tukigusa mataksi na mna hiyo, hakika kusema kweli tutaumia zaidi. Sasa ukienda kwa mangari naona pino ogeswa, ndio bei kama ni bus fares, ndio kwa namna hiyo. Kila kitu kiogeswa kama ni kila kitu yani. Kimana zikia mukate tumesawa ongezewa. Kimana ongezewa mukate sasa, kila kitu kina ongezeka. Inawekana nubaya sana, kipitia maka igine, kutakuwa takubaya saidi. Katika hali hii ya ushuru, tunasikia kama wananchi inatufinya sana, maana tuerewi mbona, tunatoa ushuru wa hali ya juu na maisha bando inaendelea kutufinya. Maana katika hali ya uchumi inaendelea kwenda juu. Na tungetaka saindi kama Mkenya wa kawaida tuwe na unafuu katika area taxation. President William Ruto is justifying the increased taxes as the only way to bail the country out of the debt crisis, as Kenyans disagree that the future is blurry. Majid Hussein, Look Up TV, Nairobi.